Naam, karibu tena mtazamaji kutoka viwanjani. Kumbuka utampata Hassan Juma na wenzake kwenye makala zilizala viwanjani kila siku mwendo wa saa 11 jioni. Serikali ya kitaifa imewataka wakulima wa eneo la pwani kujisajili ili waweze kunufaika na pembejeo za serikali. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa makala ya wiki moja ya tamasha ya mnazi ulioandaliwa katika shamba la Tezo Mboyoni eneo bunge la Kilifi Kusini, Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alisema kuwa serikali iko tayari kuwasaidia wakulima wa zao la nazi, korosho, alizeti na simsim eneo hilo. Linturi aliandamana na mbunge wa Kilifi Kusini Owen Baya, aliongeza kuwa mamlaka ya kilimo na chakula AFA imepewa nafasi ya kushughulikia mimea ya minazi na korosho na kuwa miche 1043 itasambazwa kwa wakulima wiki hii. Baya pia ameahidi kupeleka mswada bungeni kwa madhumuni ya kuvunja shirika la AFA, akisema kuwa limemkandamiza mkulima wa nazi na korosho kwa muda mrefu. Zaidi ya bilioni 2 iko pale. Lakini hiyo pesa yetu itaenda iangalie maneno ya kahawa, itaenda iangalie alafu sasa tunapewa shilingi 2 tu ha. There is strength in unity. Kushirikiana kuko na nguvu ya kushirikiana. So Baya, mimi najua nakuheshimu kama rafiki, lakini when they play, when you want to kill and rock, you give it a bad name. Please, munipea nafasi nirekebishe mambo ya hapa, sababu sasa iko na uongozi. Unipea mwaka moja mwezi 18. Hayo mambo yote, hata kufufua ile kiwanda ya korosho, sababu unajua tumeongea. Hii mambo ya mnazi, utarekebisha and that I can assure you. Kwingineko, huku siasa za urithi wa kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga